in Embu County yesterday. Now 3K are saying if they continue with the moment with the momentum this season, they might end up getting promotion. Game imekuwa poa lakini imekuwa tough sana, but finally tumelangana. Lucky imekuwa tumepata bao, tume win 1-0, 3 points tuko nazo kutoka kwa last season. Season hii kuanza vizuri, tulianza game away, tuka draw na ilikuwa Zite kule kwao, tukakuja hapa home tukapigwa na Vepa. But this season at least tumejipanga poa, tukaanza season tumeanza na win na tunaopita kwa poa. Mission ni kuenda NSL. Vijana wamecheza vizuri, isipokuwa tu kwamba last minute wameslack, then hiyo bao ikafungwa. Na on my side kule mbele, kama ningekuwa na wale watu pale mbele ambao wana attack, wana press, tungepata bao mapema, lakini tumeruhusu mpaka wakapata bao. Hiyo bao imefanya waka lose. Simba Upper Reds ni timu ngumu. Tukikumbuka last weekend walilose 4-0 against Fortune Sacco. So tulikuwa tunajua game ya leo itakuwa ngumu kwetu. Mdogo kuna tulikuwa na challenge tukianza game juu ya issues za kadi. Ndio maana unaona second half zile changes tume mix, second half zimekuwa effective. Though tumejaribu pressing yetu yote imekataa, lakini all in all game ilikuwa ngumu, but tuna hope the next match yenye itakuwa nayo itakuwa tunacheza na Fortune Sacco on Sunday, so we are hoping for a win. Na zile ma mistake pia tumeona leo, tunajua tuta correct. Leo ilikuwa game yetu ya kwanza ya season, na tukipiga hesabu na na season, game yetu ya kwanza na season tulienda draw against Zitek. So na for the first time tumewin game yetu ya kwanza, so inamaanisha kutoka sahi hatuna game yote yote ya kurusi. Nashukuru kwa vile vijana wamejituma, ingawaji imekuwa kazi ngumu. Kulingana na mchezo wa leo, maana tumelala na load tukiwa pale kwa bench, na mimi na technical yangu maana tutaenda kukaa chini weekend hii, wiki hii tuende kurekebisha ambazo tumeona vile game imekuwa. Imekuwa tight, both side tumejaribu kukimbizana. Na naona wenzetu 3K wamekuwa lucky, wametuwaida kama mwisho. Cha msingi tunaporejea katika kambi zetu za mazoezi, tupate kuongeza. Ni msimu wetu wa kwanza ndio tumepanda katika hii division.